tumepata alama tatu na kikubwa zaidi tumepata idadi nzuri ya magoli. Kwa hiyo kubwa ni kwamba hizi alama tatu tunazihitaji sana kwa aina yoyote ile ya ushindi. Kwa hiyo utaona kabisa kupata matokeo leo katika mchezo ambao ukiwaona mwadui kama mwadui unaweza kuadharau kama mwadui. Lakini ukiona mwadui malengo ya klabu hayatimia. Lakini tulikuwa tunapambana na malengo ya wachezaji. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wanataka kutimiza malengo yao ya kuona kama kwa wanaweza. Kwa hiyo yote kwa yote mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu na idadi nzuri ya magoli. Kumbe kama tunajipanga na mchezo mwingine ujao kwa sababu hii naamini ita boost morali kwa vijana wangu sababu ni muda mrefu tumefunga magoli mengi kiasi hichi pamoja na kupata alama tatu. Lakini kubwa ni kwamba niwashukuru wapenzi wa Tanga kwa umoja wao na wanachama wao kwa leo leo wamejitokeza kwa wingi. Ni kweli ni boost morali kwa vijana. Kubwa ni kwamba ni kujipanga na mchezo mwingine ujao ili tuone tunafanya matokeo mazuri. Tupate matokeo mazuri halafu tuone tunasimama wapi. Unajua ligi kuu ya Tanzania ni katika sasa hivi huenda ni ligi ya pili au ya tatu kwa ubora Afrika. Ziko ligi chache 4-5 tu ambazo ziko mbele yetu. Na hii ni ligi nzuri sana. Na kwa sasa hivi huko tunakokwenda kwa sponsorship hizi na neema kuja. Maana yake ni kwamba mpira unaenda kuchukua sura. Sasa unapokuwa na timu ya ligi kuu katika mkoa wako ni jambo zuri. Unapokuwa na timu ya ligi kuu kwenye mkoa wako ni jambo zuri. Na hapa tuna uwanja huo Mkwakwani. Tulishaongea na watu wa Chama cha Mapinduzi ili tufanye marekebisho kwenye playing turf tupate uwanja surface playing surface nzuri zaidi. Kwa maana ya mwaka huu katika kipindi cha mapumziko wiki 3-4 uwanja utengenezwe uwe ni uwanja wa kisasa kidogo katika kuchezea mpira. Sasa hayo yote yanakwenda na yatakuwa ni mambo mazuri kama timu kama Tanga ina timu ya kucheza ligi. Na najua Tanga tuna timu mbili ambazo zote zingeweza kucheza ligi kuu kwa maana ya Coastal Union na Sports. Kwa ina maana hapa hapa Tanga kwenyewe kama ingekuwa mambo yamekwenda vizuri kungekuwa na dabi ya Tanga hapa hapa. Na Tanga ni jiji, Tanga ni mji mkubwa, Tanga ni jiji, Tanga ni sehemu kubwa. Tusije tukajiweka sehemu ambayo sasa tunakwenda unakuta mkoa kama Mwanza kwa wa pili na kwa watu kwa ukubwa kiuchumi na nini hauna timu ya ligi kuu fedha kubwa. Kwa kama Musoma tunatoa timu ya mshindi wa 4 ligi kuu nzima hana shaka katika hilo. Sasa hayo sio mambo ya nani, hayo ni mambo ya kujipanga na kuhakikisha kwamba wadau wa mpira katika mkoa wanatoka wanahimizana. Sasa hii Coastal Union ni timu ya mkoa tano na nachoomba kwenu waandishi tulijenge hili kwamba watu wa Tanga waione Coastal Union kama timu yao, wajifaharishe na Coastal Union. Na wajue kwamba mwakani tunakusudia kama tukibaki ligi kuu tutengeneze timu ambayo timu zote zingine zikija Tanga zinaona kwamba pale hatutoki. Sasa kwa namna mpira mzuri unatengenezwa hauna kubahatisha. Leo kama hivi mlivyoona timu imekuja kuamka saa 9 jioni. Yaani mambo ya tumekaa pale juu tumefurahia ushindi lakini timu imekuja kuamka saa 9 jioni. Kwa mpira huu aliocheza Coast kwa finishing hii na kutafuta magoli na kuweza na kufunga magoli ilikuwa Coast iwe ni timu ambayo size wala sio inatafuta pointi. Ilikuwa tu shafika pointi ya 5. Lakini kuna mechi nyingi tu ambazo tumezingira tumecheza hapa hapa Mkwakwani. Coast anafika mlangoni analiogopa goli, analiogopa goli. Kwa hiyo leo vijana wameamka wametupa stara. Sasa tunachoenda kufanya nimekaa na viongozi pale tunaenda kuhimizana. Hakuna kupumzika. Waingie mazoezini kesho Ijumaa, Jumamosi. Wapumzike kidogo Jumapili twende tukatafuta hizo pointi tatu za Kagera. Tuone kama 40 zitatosha. Baki kwenye ligi au zinatupeleka kwenye play. Leo ni matokeo ni sherehekea vizuri sana na timu yetu imepambana kwa hali na mali na washabiki walikuwa wengi na uongozi wote ulikuwepo ndani ya Mkwakwani. Tunashukuru sana matokeo ya leo na vijana wamejituma vizuri sana ndugu mtangazaji.